we have a lot of difficult times. Mimi nilianza mziki, sikupata support yoyote. But after high school, niliambia my mom, achana tu na mimi, acha nipe 1 year. So that ifanye hii kitu ambayo napenda. Na baadaye next year nitaenda shule. So, maisha yangu ikawa hivyo. Na ile challenge kubwa ambayo mimi nimepata ni kufanya, kuchange. Mimi napenda kuwa innovative. Kuchange ile kitu ambaye, kufanya a new thing in the society. It was very difficult to do Maasai music in a modern way. Na leo nashukuru Mungu sana kwa maana it made a turnaround. Zile